kwenye jamaa wa leo leo. Yani kama sio kuona basi itakuwa umesikia. Yanga hataki masiala mwanangu. Hasa wakiwa kwenye mipaka huko. Wanagusa. Piga mtu kwake. Inchi nzima imesimama. Hawaamini kilichotokea. Fanya masiala na Yanga bwana. Afrika nzima inatetemeka. Si umeona vitu vile bwana? Yani hao. Yani kila kona wapo wamejaa tete. Lakini ngoja nitapita. Yani ona masiala. Wewe chezea Yanga wewe. Hey. Yanga sio mchezo. Kweli kabisa ndugu yangu. Wanalia. Nchi nzima imesimama sasa hivi kwa mchezo na Yanga. Hebu subiri subiri kidogo. Afu wewe dogo akili. Wewe ulisema Yanga mkiingia tu finali. Mimi nitakunya mafungu mafungu paka Morogoro. Sasa leo nyumbani kuna kipolo. Twende ukale unya mafungu mafungu paka Morogoro. Afu mzee, mimi stani yangu na wazee. Huh? Leo sasa ndio unaongea hivyo. Ulipokuja nyumbani ukaongea ile maneno yako. Ulijua unaongea na nani? Yaani wewe mzee bado ufanye kazi utafute hela unaiwaza Yanga. Yanga Yanga itakuletea ugali nyumbani kwako. Karoba na skali. Karoba na skali. Dogo akili tulia, unaenda wapi? Naenda dukani. Unafanya nini? Kununua vitu. Leti robuku nika kuchukulia nisubiri hapo hapo. Ah, hapoweza. Huh? Bora nataka upate zamu kwa ajili ya kuchukua buku yangu tu. Wewe lete mimi sina rudi. Kuna mjinga mmoja yupo hapo ana simu, simu likubwa na hata alifanyika. Sio na kupeleka umkadi. Uhakika unaenda kunicholesha mdogo wangu? Ndio. Ah, tondoke. Bali disikilizia. Yule sindo kakutambia? We download kabisa bwana. Goli la kwanza la Musonda, la pili la Mayele. Nataka tie kwenye grupu la familia. Kila mtu ajue kwamba siku fulani nchi ilisimama. Watu wamesimamisha nchi. Sio jambo la mchezo lile bwana. Wapa masiari. Mwizi! Mwizi jamani! Mwizi! Haa? Huh? Kamba Tatu! Haa? Huh? Kamba Tatu sa, unasemaje? Mwana maele ule? We mtoto. Mr. Nyani na watoto, minisikia we?